sawa sawa mpenzi mtazamaji. Prezda Geoffrey Wasilwa hapa. Leo niko kwenye streets naulizia watu. Na ujue siku ingine ukiulizwa swali na mwanahabari tafakari kwanza ndio ujibu. Usijui. Sasa leo nimeuliza watu maana ya kizungumkuti ni nini? Sikiza vituko za Wakenya. Badala ya kufikiria kwanza ndio ujibu wa ndugu na wapendwa wanajibu. Pata uhondo. Kizungumkuti ni nini? Kizungumkuti ni kafi ya jioni. Ati? Kafi ya jioni. Kizungumkuti ni kizungumkuti kwa sababu hakijulikani kama ni kizungumkuti. Lakini sasa jamba siwezi yuki kizungumkuti ni nini, lakini najua kizungumkuti ni kizungumkuti. Ana ya kizungumkuti ni nini? Kizungumkuti ni ile kitu tumeuliza kwa muta, tumeuliza tukiuliza lakini sasa kimeumana. Mama, kizungumkuti ni nini? Kizungumkuti. Yaani unajua mimi Kiswahili sijui sana. Yaani kizungumkuti, yaani kitu yenye ambapo yenye inakataa kufanyika. Imekataa kufanyika. Kama ni nini kimekataa kufanyika hapa Kabrengo? Yaani kama tuko uchumi saa hii sasa tumekaa kama kizungumkuti. Imekaa kizungumkuti. Sasa hii gasi ni mbaya. Ndio hii corona, ndio hii wametufungia. Mheshimiwa alikuwa hapa akasema atakuja kwa atuone, tumebeba hasoro wheelbarrow akaenda hivyo. Sasa wametuachia njaa kubwa. Tatizo. Tatizo gani? Maybe ya maisha. Hawezi jua ni gani. Kuna maisha unajua kama si masafara hapa hivi mtaani. Bwana vile tuna hasoro na job hapa hivi. Najua si ni na mabiria, si nafuata wafanyie shughuli zao. Sasa unajua kama maisha kama ya saa hii, inakuwa ngumu. Sasa inabidi sasa kama si masafara na mahasla, tukishughulikia maabiria inakuja mahali na kuja tena na kuwa kizungumkuti kwetu sisi wenyewe. Kizungumkuti sisi wenyewe. Okay, sawa. Ama mna gani? Kizungumkuti ni kafi ya jioni. Ati? Kafi ya jioni. Ndio kizungumkuti. Ndio kizungumkuti kwetu. Kwa nini unasema ni kizungumkuti? Sasa saa moja ndio mtu anajipanga. Uone kama umeuza ama hujauza ndio hiyo masgari. Itakosaje kuwa kizungumkuti? Na unakimbia mbio unaenda ama ukutana na fimbo. Na hakuna vile tunakula. Sasa hiyo ndio kizungumkuti kubwa. Imagine kama unauza kitunguu na nyanya ulileta corona. Sasa masgari nao waelewe. Na hii kizungumkuti imekuathiri aje kama wewe mwananchi wa hapa Sango? Imeniathiri kwa maana hakuna chakula yenye ninapata. Hakuna mimi nalipia watoto karo. Makoko naye akasema nili palace. Sasa tutakosaje kuumia? Tunaumia kwa maana sisi tunauza hapa saa moja, saa mbili, saa tatu. Ndio tunauza. Itakosaje kuwa mzungumkuti? Tunaumia hata unaenda nyumbani bila. Hakuna hata sabuni. Hata ukiangalia zunguo umeona vile ziko. Hazichafuliwa. Ni kujikaza tu. Ndio maana ya kizungumkuti. Sasa sisi tunataka huyu president atoe hii kafi ama aweke saa moja. Kwani inapatikana kwa mahali pengine na hapa jioni. Atuwaajilie tufanye ndio tupate. Kwa maana Kenya hali ni ngumu. Kenya hakuna chakula. Kenya si kama Uganda ndio tuwekee kafi ya saa moja. Tafadhali tunaomba atupunguzie kafi hiyo. Irudi hata saa tatu. Unajua ikikuja saa tatu saa moja unajipanga panga. Uzeko mpaka saa mbili. Kifika saa mbili na nusu nakimbia nyumbani. Na vile unajua hao mama sisi tukiwa hapa hatuna mabwana. Sasa ama atutumie kitu sisi tuende nyumbani. Tunaumia zaidi. Nyumbani unaingia empty. Na hauna bwana. Atoke wapi sasa? Sisi unajua tuna hustle tu. Ndio tupate. Kote hapa hatuna stage kitu ya kwanza. Kitu ya pili wa mama anahangaika, wanachoma na jua. Mimi ningeona serikali ingekuwa mzuri tuchukulie mahali soko ama stage. Tukae hapo. Tukikaa hapo ikuwe kama soko ya magari ya wa mama kuuzia hapo vitunguu. Tuwe na space ya kuebesi marori. Jua kati yenye rori kitoko huku. Tunakosa mwelekeo penye tutatoroka. Wengine wanaenda huku, wengine huku. Napati me andamo wengine. Sasa lori ndizo zinaleta hapa kizungumkuti. Ni lori na ambapo sisi hapa Kabrengo tuna stage. Tukipata stage ama soko tukae mahali pamoja, naona tutazuia vifo vingi. Okay. Lakini watu wakitapa huku na huku. Maana ya kizungumkuti ni nini? Maana ya kizungumkuti ama ni yaani mambo ambayo inaweza kuwa inakusumbua. Sasa hapa Kabrengo kizungumkuti ni nini? Kizungumkuti upande wa bodaboda, sisi hatuna choo mahali pa kujisaidia.
hatuna shade mahali tunaweza kukaa kama boda boda tukingoja customer, huwa tunakaa kwa chua tu, na hatuna mahali tumewekewa stage ya kwamba hapa ndio tunakuwa kaa mbali iko safe, kwa sababu mahali tuko pia ni risk sana. Hatuelewi ni wapi ambapo tunaweza kuwa tunakaa, na serikali na county inataka inatoa ushuru kwa sisi tunakata stickers, lakini hawataki tuelezee shida ile tuko nayo watusaidie. Sasa wametuwaje tuna maana hiyo tunakaa tuna maana hiyo. Eh, hatuna choo na hatuna stage na hatuna shade mahali tunaweza kusimama kama tunangoja abiria wetu. Nzuri. Kizungumkuti nini? Nikafyo. Nikafyo. Mm. Imekuathiri aje? Mimi ni adiri sana juu masaa ile walitupimia, hiyo masaa ndio kuanzia hapo kwenda mpaka saa 3 ndio tukao tunapata makastoma. Tunauza sana, lakini kuanzia asubuhi mpaka hiyo masaa ya saa 1 hatupati customer vizuri. Tunahangaika sana. Hiyo ndio kizungumkuti. Yeah. Na ungeomba serikali ifanye nini kuhusu hiki kizungumkuti? Serikali nitakana itusaidie. Sisi mama wa jua kali hasa wenye tunauza hapa hivi. Tunahangaika sana. Kitu ya kwanza hatuna wazee. Si ni mapachola. Si ni asolas. Inabidi hii kafi akae chini afikirie. Sisi wa mama wa jua kali atusongeshe masaa. Hata afadhali atusongeshe mpaka saa 4 ya usiku. Eh. Saa 4 ya usiku atakuwa sasa ameondoa kizungumkuti kabisa. Atakuwa ameondoa, asa si pia mama wa jua kali tutakuwa free. Eh, saa hii biashara imeharibika. Hatuna wateja. Hapo nyuma mlikuwa mnauza mpaka saa ngapi kabla waweke hiki kizungumkuti? Mpaka saa 4. Saa 4 usiku. Kuna wateja wanakuja hapa mpaka saa 4 usiku. Matrela hasa au matrela za mafuta. Hao ndio makastoma wetu wa maana kuanzia saa 1 mpaka hiyo masaa 4. Mnawauzia hasa nini na nini? Si tunawauzia fruits, tunawauzia vitunguu, nyanya, waru. Yaani vegetable and etc. And etc. Mama kuja. Habari yako mama? Nzuri. Kizungumkuti ni nini? Kafyu hii ndio imetuteka nyara kabisa. Imewateka nyara? Mm. Kivipi? Masaa ya kuenda imekuwa masaa mbaya. Hata ukishapata gari dereva anaendesha kwa spidi yenye iwezekana, hata mnaweza kupata pala kwa ajili ya kafyu. Yeye pia anahofia penya anaenda, ameokopa na sisi pia tumeokopa. Sasa tunakuwa kwa harakati ya kufika nyumbani kabisa, na hii harakati labda hata tutauza kwa vile makastomers wengi. Hivi hasara ambayo tunafanya ni ya vegetable, na makastomers wengi wakishatoka kasini huwa wananua masaa ya chuoni, sio mapema kama saa hii. Sasa hiyo masaa ya chuoni watu tunakuwa kwa mbio ya kuenda nyumbani, kwa vile ukipatwa na maafisa ya polisi utachapwa ama utapelekwa ndani, na hiyo 3,000 ndio sina tangu hii mwaka ya sasa, hata sichashika 1,000. Yani wapi? Yani ukishikwa unatoa 3,000? 3 ama 2 ndio faini tumewekewa. Kotini ama polisi? Hata mlango wa nyuma tu huku kiendo utatoa. Mama. Nzuri. Kizungumkuti ni nini? Hii masaa ya kafyu imetuharibia kabisa. Hasa mimi niko na customer mwenye anatoka Mombasa anaenda Kampala, anaendesha trailer. Na wakati nimefukuzwa hapa hiyo masaa 1. Huyo customer anasanipigia simu kitu saa 2, saa 3 akiniambia anataka vitunguu ndo, nyanya ndo, watermelon, mananasi. Yaani aina yoyote tu ya chakula yenye mimi huwa nauza. Sasa ile wakati nataka kutoka, nikiangalia hivi mbele naona kurusa imesimama. Mapolisi ndio wale wameshika mafimbo kwa mkono. Sasa inabaki mimi nifanye nini? Nijifiche. Na yeye akasema ananiambia umenichelewesha, nimefanya nini? Nimeenda. Na hiyo pesa itakuwa imefanya nini? Imeenda. Na hiyo ndio school fees ya watoto wangu. Naishi kwa rental house. Sasa inakuwa ngumu. Mimi mwenyewe yatima, sina bwana, na leo watoto ba yatima. Tao memeza. Unaingia kwa nyumba hakuna kitu ya kukula. Ongeza hiyo. Tao memeza, sio tunamezana. Lale huyo.